Hujambo mwanafunzi, tunaendelea na uchambuzi wa isimu jamii, na katika kipindi cha leo ningependa tuangalie dhana ya lugha, na tutaanza kwa kueleza maana ya lugha. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumika na binadamu kuwasiliana. Mfumo wa sauti nasibu zinazotumika na binadamu kuwasiliana. Huenda ukaambiwa eleza maana ya lugha. Tunaposema mfumo wa sauti nasibu, tunamaanisha kwamba hakuna uhusiano wa kimantiki baina ya sauti na kile kinachorejelewa. Tuseme kwa mfano, unasema kitabu. Kitabu ni kifaa, na neno kitabu ni lugha ambayo imetumika kurejelea kile kifaa. Kwa hivyo hakuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya hicho kifaa ambacho tunaita kitabu na lugha ama neno kitabu ambacho kinatumika kurejelea kifaa hicho. Tena tunaambiwa kwamba kitu kimoja kinarejelewa kwa majina mbalimbali kutegemea jamii. Ukichukua kwa mfano mbuzi, katika lugha ya Kiswahili tunasema mbuzi. Ukienda katika lugha ya Kikamba utapata kwamba wana msamiati tofauti wa kurejelea mbuzi, na huo msamiati utakuwa ni tofauti katika Kiswahili na katika lugha ya Kikamba. Na tunaambiwa kwamba kwa kila jamii lugha hubuni sauti zake za kile kitu. Ili pawepo na lugha, kuna sauti zinazoambatanishwa na maana. Yaani sauti zinaambatanishwa na maana ili kutokea ama ili kuwa na lugha. Na mwisho tunaambiwa kwamba lugha ina vipashio vyake. Kuna vipashio vine vya lugha, na katika mtihani unaweza ukaambiwa taja vipashio vine vya lugha. Vipashio vya lugha ni kama vile sauti, silabi, neno na sentensi. Natumai katika sarufi ulielezwa maana ya sauti, aina za sauti, silabi, mambo kama hayo, aina za maneno, sentensi. Hii ni isimu jamii, si sarufi. Natumai mmesoma katika sarufi. Na pia tunaambiwa kwamba kujua lugha ni kufahamu maana ya msamiati. Mtu ataelewa ama atajua lugha iwapo anaelewa maana ya msamiati unaopatikana katika lugha husika. Na mwisho tunaambiwa kwamba msamiati ni jumla ya maneno katika lugha. Tuendelee. Kuna hili swali ambalo linasema fafanua uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Kuna uhusiano gani kati ya lugha na jamii? Tunaambiwa mabadiliko ya kijamii hubadili lugha kutokana na dhana, mitazamo mipya katika jamii. Mabadiliko ya jamii, yani iwapo jamii itapitia mabadiliko fulani au mabadiliko mbalimbali, mabadiliko yale pia yanaweza yakaathiri nini? Lugha. Kwa mfano kuna vitu ambavyo vilikuwepo kitambo lakini sasa hivi havipo. Vitu hivyo vilikuwa na msamiati. Kwa hivyo utapata kwamba msamiati pia huenda ukabadilika. Lugha husawiri shughuli za kiuchumi, mitazamo ya jamii na hata dhamani fulani, mathalan lahaja bora au rasmi. Natumai tunaelewa. 3, tunaambiwa kwamba utendakazi wa lugha huamuliwa na jamii, na hivyo kufisha au kudidimia kwa lugha. 4, uhifadhi wa lugha hutegemea jamii. Jamii ndio itaamua itahifadhi lugha fulani ama itaacha lugha hiyo ifanye nini? Ididimie ama ife. 5, tunaambiwa kwamba lugha husawiri. Kusawiri ni sawa na kuonyesha. Lugha itatumika kusawiri matabaka katika jamii, kama vile wasomi hutumia lahaja sanifu na pengine kundi fulani la watu litatumia lahaja tofauti. Muundo wa jamii kimaeneo uwawezesha kuwepo kwa muundo fulani wa lugha. Hiyo ni hoja ya 6. 7, mtindo au mitindo ya lugha hudhibitiwa na mahitaji ya jamii, kama vile mtindo nafsi wa mtu au kundi fulani. Hoja ya 7 inasema mtindo au mitindo ya lugha hudhibitiwa na mahitaji ya lugha, mahitaji ya jamii kama vile mtindo nafsi na mengineyo. 8, mtandao wa kijamii ambamo lugha hutumiwa. Mtandao wa kijamii ambamo lugha hutumiwa huathiri lugha kama kuzuka kwa mtandao dhabiti kuliko ile hafifu. Sijui kama tumeelewa hili swali. Swali linasema fafanua uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Kuna hizo hoja ya kwanza hadi 6. Unaweza ukasimamisha video ukanakili mahali, kisha kuna 7, 8. Natumai tuko pamoja. Naam. Tutaendelea. Samahani.